10 sasa tangu mradi wa Mkapa Fellows Scholarship umeanza hapa mjini Morogoro. Ni mradi ambao unatekelezwa na Mkapa Foundation kwa ufadhili muhimu sana wa benki ya NBC. Takriban wanafunzi 50 walianza mafunzo hapa, na leo tumesherehekea wanafunzi 49 wakifanya mahafali ya kumaliza program hii. Takwimu zinaonyesha kuwa upungufu wa wakunga na wasaidizi katika vituo vya afya ni mojawapo ya sababu kubwa inayochangia vifo vingi wakati wa uzazi. Kukosa wataalamu hawa muhimu kunaweza kusababisha matatizo wakati wa kujifungua, na hivyo kuleta madhara makubwa kwa uzazi salama na afya ya mama na mtoto. Benki ya NBC, kwa kutambua changamoto hii, ilichukua hatua ya kushirikiana na taasisi ya Benjamin Mkapa Foundation na kufadhili masomo ya wakunga wapatao 50 kati ya wahitimu wetu wa leo katika fani ya stashahada ya ukunga katika chuo hiki. Tunayo furaha sana kushuhudia mahafali haya, na ni matumaini yetu sasa changamoto hii ya afya ya mama na mtoto itapungua katika vituo vya afya. Mimi kama mkuu wa chuo na pia kama mkufunzi, naamini mafunzo haya yanaenda kuwasaidia sana. Kwanza, yamemuongezea ujuzi, yamemuongezea uelewa, na pia yamemuongezea umahiri katika utendaji kazi wake, hasa katika utoaji wa huduma ya mama na mtoto, kwa sababu yamemuongezea uwezo wa kugundua tatizo lolote la mimba kwa mama mjamzito. Na pili, imemuongezea pia kugundua matatizo yoyote ya mama wakati anataka kujifungua. Na tatu, imemuongezea pia kugundua matatizo yoyote ya mtoto ambaye amezaliwa ndani ya masaa 72 na masaa yake yote ambayo siku 42 ambazo atakuwa anahudhuria kliniki, na pia katika siku zote atakazokuwa anahudhuria kliniki mpaka miaka 5 itakapofika. Kwa hiyo tunaamini tunaenda kupunguza idadi ya vifo vya mama na mtoto. Tunaenda pia kuongeza wataalamu bora katika huduma zetu za afya nchini. Na tatu, tunaenda pia kuongeza tija ya utendaji katika vituo vyetu vya afya na zahanati zetu. Mimi ni muuguzi mkunga katika mkoa wa Morogoro. Ni miongoni ambao tumekuja kunufaika na hii scholarship kwa ajili ya kwenda kuwahudumia akina mama ambao wengi, kama walivyoona fursa wadau, kwamba wamama wengi wanapata matatizo wakati wa kujifungua pamoja na watoto. Kwa hiyo waliweza kutuletea fursa hii vituoni katika mkoa wetu wa Morogoro, na sisi kama watumishi tuliweza kuwaitika na kuja kupata haya mafunzo katika chuo cha Morogoro College of Health and Allied Science. Kiukweli mimi niwapongeze Benjamin Mkapa Foundation pamoja na Benki NBC kwa kuweza kukamilisha zoezi hili kwa kushirikiana na chuo cha afya na sayansi shirikishi Morogoro, kwa kuweza kuhakikisha kutupatia kile kitu ambacho tulikuwa tuna uhitaji, au kitu ambacho kinaweza kwenda kutusaidia kwenda kuzuia tatizo la akina mama pamoja na watoto katika swala zima la afya na kusababisha vifo vyao. Tulianza kozi hii tukiwa wanafunzi 50, na wanafunzi wote tulizaminiwa na Mkapa Foundation wakishirikiana na Benki ya NBC. Lengo lao kubwa lilikuwa ni kutufundisha sisi ambao tulikuwa kwenye ngazi ya certificate na kutupatiwa ngazi ya diploma, ili kukabiliana na changamoto zote zinazowakabili wamama na watoto kabla na baada ya kujifungua. Yaani tunasema changamoto zote za ujauzito na baada ya kujifungua. Hivyo basi, kabla ya hapo tulishindwa baadhi ya vitu kuhimili au kuvisovu, hasa kwa wamama. Kwa mfano, unapata mama labda ametokwa na damu nyingi mara baada ya kujifungua, hivyo basi unashindwa kumhudumia, na mwisho wa siku unampa rufaa, na kama upo mbali na kituo kikubwa, mwisho wa siku anafariki dunia. Kwa kufanya hivyo, Mkapa wakaona
tutoe fursa kwa wanafunzi ili zile changamoto zinazotokea kituoni waweze kuzi-overcome kule kule na vifo vipungue. Ushirikiano kati ya taasisi mbalimbali ni sehemu ya kuisapoti serikali pale ambapo tunaona kwamba inahitaji nguvu zaidi kuweza kumfikia Mtanzania. Karibu wewe kutoka taasisi nyingine ambaye unaguswa kwa namna moja au nyingine katika programu yoyote ile inayohusiana na sekta ya afya, ambapo unaona Mkapa Foundation inaweza ikawa partner wako mzuri katika kulikabili na katika kulifanikisha. Karibu sana kushirikiana na sisi katika miradi mingine. Tunawashukuru NBC Bank kwa kuwa pamoja nasi katika hili. Tumeanza Morogoro, tunaenda katika mikoa mingine, na mpaka ifike mwaka 2028 tunategemea mradi huu utakuwa umeshawafikia zaidi ya wauguzi wa kunga 500 Tanzania nzima.